Wahenga walisema neno hukumbushwa na neno. Je, unafahamu nini kuhusu homa ya Marburg? Homa ya Marburg ni ugonjwa hatari unaosababishwa na virusi vya Marburg. Ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa ya mlipuko yajulikanayo kama homa za virusi zinazosababisha kutokwa damu mwilini. Virusi vya Marburg huishi kwenye wanyama kama vile popo, sokwe, tumbili, nyani na swala wa msituni. Ugonjwa homa ya Marburg huenea kwa urahisi sana na kwa haraka kutoka kwa mtu mmoja mwenye maambukizi hadi mtu mwingine pale unapokuwa karibu na mgonjwa na kumgusa. Unapogusa majimaji ya mwili kama vile damu, mate, matapishi, kinyesi, machozi, kamasi, jasho au mkojo. Unapogusa au kuosha maiti ya mtu aliyekufa kutokana na ugonjwa wa Marburg. Unapogusa nguo, matandiko au godoro la mtu mwenye maambukizi ya virusi vya Marburg. Pale unapochangia vitu vyenye ncha kali na mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huu na unapojamiana na mtu mwenye virusi vya Marburg. Aidha, maambukizi ya ugonjwa huu yanaweza kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu iwapo mtu atakula au kugusa mizoga au wanyama walioambukizwa, mfano popo, sokwe, tumbili, nyani au swala wa msituni. Ugonjwa wa homa ya Marburg hauenezwi kwa njia ya hewa. Dalili za ugonjwa wa homa ya Marburg huanza kuonekana kati ya siku ya pili hadi ya 21 baada ya kupata maambukizi. Dalili za awali ni pamoja na kukosa hamu ya kula, mwili kuchoka, kichwa kuuma, maumivu ya misuli, macho kuwa mekundu, vidonda kooni, kuota vipele na kuumwa tumbo. Dalili hizi hufuatiwa na kutapika, kutapika damu, kuharisha, kisha kuharisha damu na kutokwa na damu sehemu za wazi za mwili kama vile masikioni, machoni, puani, mdomoni na sehemu za haja kubwa na ndogo. Uonapo moja wapo ya dalili hizi, tafadhali wahi kituo cha huduma za afya kwa uchunguzi na matibabu. Ugonjwa wa homa ya Marburg hauna tiba maalum wala chanjo. Mgonjwa hutibiwa kulingana na dalili zitakazoambatana na ugonjwa huo, kama vile kutibiwa homa na kuongezewa damu au maji. Takribani ya watu 9 kati ya 10 wanaoambukizwa virusi hivyo hupoteza maisha endapo hawatapata matibabu sahihi kwa wakati. Uwezekano wa kuishi huongezeka pale mtu anapopata matibabu kwa wakati kutoka kwenye kituo cha huduma za afya. Unaweza kujikinga na homa ya Marburg kwa kuepuka kugusana na mtu mwingine, mfano kusalimiana kwa kupeana mikono, kukumbatiana au kubusiana. Kuepuka kugusa majimaji ya mtu mwenye dalili za homa ya Marburg. Kuepuka kugusa vitu kama vile vyombo, matandiko na magodoro yaliyotumiwa na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya Marburg, na kuepuka kuchangia vitu vyenye ncha kali na mtu mwenye